tunaomba viongozi wetu mahali popote walipo, wao wakifanya kazi yao ama mambo yao ya uongozi kwa njia ya amani. Kwa maana amani inatokana na Mungu, na wakifanya na amani na kuwa na roho mzuri wakati wote wanaongea mambo ya uongozi, hiyo itakuwa ni baraka. Na hiyo baraka ni kama vile mgumba huu utarete baraka katika mkoa huu. Tunaomba wakati huu kila mtu anaongea juu ya budget, vile mambo imekuwa inaonekana itakuwa mzito sana. Lakini sisi tukiwa wazee tumefurahia hata rais wetu Arap Ruto pamoja na Rigathi deputy president vile waliongoza na wakaona mambo mengine iondolewe katika budget. Mambo kama ile ya mkate, kwa maana wajuku walikuwa wamelilia sana juu ya mkate. Na mambo mengine kama ya gari na mambo ile mengine yote walikuwa wanalilia. Na hii inaonyesha rais wetu pamoja na deputy Gachagua wao ndio walisema wataongoza mwananchi wa Kenya, wajuku wa Kenya kwa njia ya huruma. Wakaona ni vizuri waondoe tengero hizo zilikuwa zibaya au watu walikuwa nakataza, na wakaona wakiondoa hizo wajuku watafurahi.